Muthenya omwe tu thutha wa minista wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiangi gwikinya mbere ya kamiti ya mbunge igii ugitiri na kuhithuria maundu matiganite megii ugitiri na utonga wa munini wa president William Ruto. Riu Ruto nianyururitie miario ya Matiang'i na njira nene na kuga ati itanya riake ritirari riega, na riu akoria ati angikorwo utonga wa atongoria othe ni urabatara guthurimwo ugubatie gukorwo na uigananu. Si mbaya wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, kwa namna hiyo. Ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem? Ira watu ikati mundu ni arorio indo ciake kuri arutite ri. Thina uriha. Ukiingira wabici-ini ni waheanire karatathi na ntwandikire ginya karatathi, ona ni ndandikire karatathi. Ngiingira ndi mbunge ni ndandikire karatathi. Na riu nebatire gukorwo ona gutire ngikorwo na thina mundu angejuria ri kanini ngari no wagurire ri kana ngari no wina wagurire na mbeca iriku. Matiang'i ni arataririe wigi mafitha aria marangagira utonga wa Ruto na njira ndikiru na hamwe na biacara iria ciranikirwo king'ang'a-ini ni Kitengela Gas, mukawa wa Weston, mugunda wa Murumbi mwena wa Transmara kaunti-ini ya Narok uria ni wa eka 976, mugunda wa ADC wa Mutara kaunti-ini ya Laikipia uria ni wa eka 15,000. Kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile wanisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Agikorwo ni na mugunda uwe naguo utarai naguo ri ukigura mugunda ucio urutire mbeca ku, agikorwo kwi bengi wina mbeca nyingi itaramenyeka ni kuiciumite ri yo batiri gutariria, na riria werwo utaririe ri tiga kurakara, tiga kuhiukirwo, wetariria kaundu kahuthu ukuga mugunda uyu wa wika 10,000 ri ndagurire ndathire bengi no ngikombero mbeca ici. Hamwe na utonga ungi wa Ruto uria urahithukire ni mukawa wa Dolphin kaunti-ini ya Mombasa, mugunda wa Mata kaunti-ini ya Taita Taveta uria ni wa eka 2,500, micii iri ya Kosachei na Elgon View mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu, mugunda wa Koitalel na ndege 5 iria cikoragwo kiharo-ini kia Wilson guku Nairobi. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom. Wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Ruto augite ati muoroto wa gikaro kia ira urari wa kuonania ati we ndari gikiro-ini kia hasla ta uria akoretwo akihunjia. Wamejaribu sana kusema huyu William Ruto si maskini lakini ni hasla. Na sasa unajua tumekuwa tukishinda tukijaribu kusema hii mambo ya hasla sio vita kati ya maskini na tajiri. Mungu tu akibarikiwa, si ni Mungu amembariki. Na sasa sisi tukiwa wa Kenya tungetaka kuchagua president mwenye hana kitu. Si tunataka yule president ako na kitu. Kihumo kia ndereti ino kiumanite na gucenjio kwa mafitha a GSU aria marangagira micii kwa Ruto. Riu mafitha a ruhonge rwa AP makioerera wira ucio, na Matiang'i augite ati Ruto niwe munini wa president uria wanakorwo na mafitha aingi muno a urangiri kuma riria bururi wegwateire wiyathi. Sasa anasema ati kwa deputy president hapana state house, hapana state lodge, ndio hapana lidwa na GSU. Mimi nauliza kwa Matiang'i iko GSU ni state lodge. Kwa hivyo wakati wenye mnasikia asubuhi saa 7 na jioni watu wakiongea maneno ya deputy president, ni kwa sababu wanajua tukiangalia Kenya mzima kule kwetu Nyeri tunaona our favorite president ni William Samoei Ruto. Handu-ini